Naam, safi kabisa. Karibu tena kwenye mduara. Ni wiki kuu na makuu yake, na moja kwa moja ni kwamba ni siku ya nne hii ambayo ni siku ya kati ya siku 16 za dhulma jinsi za kijinsia, na moja kabisa ni mafa ya madaktari, ama mafa ya madaktari, daktari wa pili akijitoa uhai, na la pili ni vyeti gushi kutoka vyuo vikuu. Kisa cha juzi kabisa zaidi ni cha Jaramogi Oginga Oginga, ambapo vyeti 200 viliripotiwa sakata shilingi bilioni 2.6. Mtazamaji, vile la tatu ni Martha Karua kujiondoa Azimio, anasema kwamba hapendi ukoroba na serikali ambayo inawakandamiza wananchi. Na la nne na kuu zaidi ni siku 16 za wanaharakati. Je, kuna ripoti yoyote ya kuridhisha? Mtazamaji, kujadili hili ninao wanajopo langu pamoja na wahariri. Helen Aura ni mwanahabari masuala ya afya hapa NMG. Frederick Mwitiriri, mhariri wa Kiswahili NTV, na Florence Mashio ambaye ni mkuu wa utafiti katika afisi ya ushauri haki za wanawake serikalini, anajiunga nasi mtandaoni kutoka Kericho. Na mie wenu Loft Matambo, changia kupitia simu na mtandao wa kijamii. Mduara unaanza sasa. Man, if we can only understand that si lazima ile mahusiano umeanza nayo leo muende nayo mpaka mwisho. Hiyo mahusiano inaweza katika at any point in life. Mnaweza pendana leo mkakosana kesho. Ile nguvu it is not working. Men can end GBV. If we are only willing to do so, we can end GBV. Safi kabisa. Tumetaja makuu ya wiki hii. Kuna maafa ya huyu daktari Mwanagenzi, kuna hili ambalo ameligusia huyu bwana ambao ni dhulma za kijinsia. Sijui tuanze nawe Mtiriri, unaona ni lipi limegonga kichwa chako wiki hii? Hii leo. Wiki nzima. Yangu ni kama hii ya leo. Sababu Rigathi Gachagua alikuwa kwenye mazishi pale Limuru, na kule mtaani tunasema ametolewa unyo unyo. Aliondolewa kwa kupigwa na viti. Vijana wanasemekana walikuwa wamelipwa. Aha. Na wakaingia kwenye mazishi na kumtoa mbio sana. Kwangu ni taarifa kubwa, sababu watu wameanza kuona kana kwamba siasa za mwaka 2027 sasa zimeanza kushika kasi. Sasa ndio sasa kuanza. Lakini la huzuni ni kwamba walikuwa kwenye mazishi, kwa hivyo familia ni kana kwamba haijaheshimiwa kwa vyovyote vile. Wameacha eneo hilo likiwa chafu, wamevunja viti, wamevunja magari. Kwangu ni taarifa kubwa ambayo najua itakuwa kubwa. Twalikemea tukio lile. Helen, karibu sana kwenye mduara. Asante. Mara yako ya kwanza? Mara kadhaa. Binti wa mduara. Mgeni ni mimi. Kulako wiki hii? Mara ya mwisho ambapo nilikuwa katika mduara ni Fred ndo alikuwa. Ulikuwa umeenda likizoni ama sijui uko umeelekea wapi? Lakini usiambie watu. Jambo ambalo kwangu, kuongezea na jambo ambalo Fred amesema, kama umeweza kuwa na makini, hakuna siku inayopita sisi hapa katika NTV hatujakosa kuripoti stori ya mwanamke kuuawa. Kama hapa ulipokuwa ukisoma habari, mwanamke aliweza kuuawa. Zaidi mwingine tena, visa vingine viliripotiwa wiki iliyopita. Waona. Tena zaidi sasa ya kusikitisha zaidi, Lofty, ni kisa hiki cha daktari Mwanagenzi ambaye pia aliweza kujitia kitanda. Kwa hivyo mauaji kwako ndo yamegonga kichwa chako, si kichwa cha mwanahabari. Florence, labda pia tusikie kauli yake tangulizi akiwa kule Kericho. Unahisi wiki hii kuu lilikuwa gani? Najua mnaadhimisha siku 16, lakini taarifa kuu kwako wiki hii ni gani? Sijui kama ilikuwa wiki hii, but taarifa kuu kwangu ni wakati rais alipotangaza msimamo wake kuhusu maafa ambayo yanatokea, na pia zaidi ya hapo akaongeza hela katika advocacy ya kuhamasisha jamii kuhusu haya mambo ya dhulma za kijinsia. Kwa kwanza katika taifa hili tumepata kwamba rais amezungumza na akaeka hela kusema kwamba ataongoza na ofisi yake itaongoza katika kuhamasisha jamii. Kwa hiyo
hilo ahadi ya rais kuhusiana na dhuluma za kijinsia. Aha, safi kabisa. Naomba mwelekezi wangu nicheze tena video ile tangulizi ya kufungua mduara, manake kuna kitu ile mwanaume alizungumza, alafu tuichukulie kutoka pale. Jackie. Man, if we can only understand that, si lazima ile mahusiano umeanza nayo leo muende nayo mpaka mwisho. Hiyo mahusiano inaweza katika at any point in life. Mnaweza pendana leo mkakosana kesho. Ile nguvu uliingia nayo kwa hiyo mahusiano, tumia the same energy to walk out of that relationship. If it can go both ways, it could be the man, it could be the woman that's trying to exert the power and control. Yeah. And we find that a lot of times people say, "Oh well, it just happened." Mm-hmm. No, it did not just happen. Yeah. It's been going on. Mm-hmm. We just missed the signs. Yeah. It was the subtle, actually being given the cold shoulder. Mm. No one is talking to you in the house for weeks on end, yeah. Yet you live in the same house. Yeah. So it's these things that we don't see that then we assume, oh, but she lives doing very well. Mm-hmm. Kuna yule bwana kabisa ambaye ametanguliza kusema kwamba nguvu ulizotumia kuingia katika yale mahusiano, tumia nguvu zizo hizo kujiondoa. Mwanasaikolojia anasema dalili hizi huwa zinaanza mapema. Kwa hivyo anayekosa kutumia nguvu kujiondoa ndo huwa anakipata pale ndani. Lakini hatuwe kumlaumu mtu. Labda kabla kwenda pumzikoni, Florence, manake tungeomba tupate msimamo kutoka kwako. Kila dakika 10 mwanamke mmoja anauawa. Umoja wa Mataifa umetangaza, na ni takriban miaka 30 tangu tuende kule Beijing Uchina mwaka 1995 kusema mwanamke asiguswe na haki zake. Tuna ripoti gani ya kueleza sasa, ama ripoti ni kwamba kila dakika 10 mwanamke anauawa? Florence. Kwa kweli ripoti tulizonazo sio nzuri. Kwa sababu tunavyokia wakati huu unapata kwamba kwa maana utafiti haujafanywa kabisa kujua mfano. Kama sasa hivi niko Kericho, kesho tunaanza conference kubwa ya kuangalia technologically facilitated GBV, sijui tasemaje kwa Kiswahili. Mm-hmm. Ila tumeona kesi nyingi ambazo watoto wa kike katika vyuo vikuu kupitia kwa mtandao wanapatikana mahali walikutana na mtu mtandaoni na akauawa. Kwa hiyo kila tukiendelea, tunazidi kuona njia tofauti tofauti ambazo watu ambao wanawatendea dhulma wanawake na pia watoto wanazidi nao kuzindua njia tofauti tofauti. Kwa hiyo ripoti ambazo tuko nazo sasa ni watu sasa hivi wanajua kwamba kuna sheria nyingi ambazo tumeweka, Sexual Offences Act, Children's Act, Cyber Crimes Act, kuna sheria nyingi tu. Lakini katika utafiti unapata zile tafiti ambazo tunapata ni kwamba vifo vinazidi kuwa vingi, lakini uhamasisho lazima uzidi. Hatuwezi kukimya, uhamasisho lazima uzidi. Mm-hmm. Safi kabisa. Mhariri wangu hapa Frederick Mutiri anaandika pale chini, anaweka chini pale kukuuliza maswali kwamba sheria, idadi ya sheria ni nyingi paka inashindana na visa vya maafa. Hizi sheria zinafanya kazi namna gani? Nimemuona akiandika pale, seti ni maneno yangu. Kwa hivyo tutarudi atakuuliza baadaye. Pia ripota wetu wa masuala ya afya, yeye ndio huripoti hivi visa, yuko hapa, tutajadili zaidi. Lakini endelea kusema nasi mitandaoni, naambiwa tutukie pumziko fupi kidogo, tulipe madeni. Tukirudi mduara unaendelea, usiende mbali. The general prevalence of FGM is also worrying. We call upon our men and boys to stand against violence, harmful norms, and become allies in the fight against GBV. Youth empowerment initiatives are also encouraging our youth with knowledge about consent, respectful relationships, and mutual support. The police have a task to make sure the evidence is good in these cases, to make sure there is no corruption in these cases, and to make sure these extrajudicial killings and abductions do not take place again in the country.
Ni Senator Dan Manzo huyo wa Makueni akizungumza kuhusu asasi kulegea, ametaja polisi, lakini mtangulizi wake ambaye amezungumza amezungumzia kuhusu hili swala sila wake waume peke yake. Helen, niko nauliza Lofty na Fred na pia mtazamaji, hebu tueleze mbona wakati tunapoongea mada ya dhulma za kijinsia sana sana akili zetu huenda kwa wanawake, lakini kuna waume ambao pia hupigwa aidha nyumbani na mke. Unatutetea? Nauliza. Lakini je, mbona wanaume huwa hawaongei? Utakuja kupata ni mwanaume mmoja anaongea. Lakini jambo ambalo pia nimeweza kujuku ama kutambua, kizazi hiki cha sasa kinaongea. Kinaweka mambo wazi. Hata wanaume. Lakini ni unyanyapaa. Kweli. Nafikiria ni unyanyapaa sababu mwanaume akijitokeza kweli kusema alipigwa na mke wake. Mimi Frederick Mwitiriri wa NTV. Stesheni kubwa. Nijitokeze waziwazi niseme bibi yangu alinichapa makofi. Kitu cha kwanza ni kuchekelewa. Kwa nini? Taasubi ambazo tunazo, mila zetu, mwanaume ni kiongozi. Unapochapwa na mke wako, unaonekana kana kwamba umeshindwa kuongoza nyumba yako. Wewe ni dhaifu. Wewe ni mdhaifu. Kwa hivyo ndio unapata wanaume wengi hawezi kujitokeza. Na wanachapwa ni kweli, tunajua wanaume wanachapwa. Lakini utapata wale wengi ambao wanachapwa ni wanaume ambao wengi ni walevi. Mtu ni mlevi chakari kupindukia, akifika nyumbani anaitisha chakula lakini hakutoa hela za kukinunua. Ni mlevi chakari paka kumchapa ni rahisi. Haezi unajua ni rahisi kumsukua mlevi kuingia kwenye shimo tu, unagusa tu hivi. Kwa hivyo na wanacharazwa kweli kweli, wanapigwa vita. Lakini Fred na Lofty, kuna vile visa ambavyo pia wanawake umeza kusikia, hao wanaume si wote ambao wanakunywa pombe ama ni walevi tuseme, lakini pia wanapitia dhulma hizo za kijinsia. Ni kweli kuna wengi ambao ni wasomi, niseme kuna wengi ambao ni wasomi na hata hawa hababugi pombe yoyote. Ila sababu ni historia ndefu sana, mwanamke amekuwa akipewa uwezo kwa miaka mingi, anajua kujisimamia, anajua kujieleza, anajua kujitafutia. Ila mwanaume, sisi vijana, hakuna mtu alitueleza kwamba vijana nyinyi ni viongozi. Tunaongoza vipi? Bado tunaangalia vile ambavyo mababu zetu walikuwa naongoza. Mababa zetu walikuwa naongoza. Mababa zetu na mababu zetu walikuwa naongoza vipi? Kwa kuwachapa wanawake, wengi tulikuwa tunawa. Tukikuwa ulikuwa nasikia, mama nani amechapwa na mzee wake. Mama nani amechapwa na mzee wake. Hata ameenda kwao. Hata amerudi kwao. Anaenda kuchukuliwa baada ya na wazee. Bas, sababu ilikuwa ni kana kwamba ni mila. Mila ya Kiafrika. Na ukiangalia taarifa ambazo tuko nazo, UN mwezi huu wa Novemba, limesema kwamba wanawake 144 waliuliwa kila siku mwaka jana. Nani wanaongoza? Ni hapa Afrika. Hapa Afrika tunaongoza na haya mauaji. Wanawake 151,100 waliuliwa mwaka jana sababu ya mapenzi. Mapenzi, bwana ya mtu, boyfriend. Uko hapa Nairobi unachapwa na boyfriend, mkioana atakumaliza. Ndiyo haya mawaji ambayo tunayaona. Mwitiriri, nimependa jinsi ulivyoleta swala hilo, lakini nahisi kwamba taarifa nyingi zinamwangazia mwanamke. Na ukiangalia hata kichwa chetu cha mduara ni dhulma za kijinsia, si dhulma za wanawake. Lakini mtazamo mpana, hata Florence akiwa kule Kericho atakwambia kwamba hamasisho kubwa zaidi linafanywa kuangalia wanawake. Ni sababu kuangalia kunani wanawake wataishi namna gani. Ukiangalia kongamano ambalo lilifanywa mwaka 1995 Beijing, Uchina, inchi 189 zilikwenda pale kuweka nguvu kwa wanawake. Wanawake wasiguswe, wanawake wasipigwe kufikia miaka 30 ijayo. Lofty, si ni sababu wanawake wamekuwa kidhulumiwa kwa muda? Ni kweli Lofty. Manake ukiangalia wanawake ambao wameuliwa mwaka huu hapa nchini, ukilinganisha na mwanaume ambaye aliuliwa na mpenzi wake, ni wachache kuliko wanawake ambao waliuliwa na wapenzi wao. Lakini je, wajua kuwa kuna wanaume wanafariki si kwa kushikwa, kudungwa kisu na mwanamke, lakini kupitia baadhi ya mateso? Atakwambia pale Florence kwamba dhulma haiji kwa mguso, kwa nguvu. Kuna dhulma kisaikolojia, unateswa hadi unaamua tu uacha. Unaelewa? Wacha tumlete Florence kwa hilo. Florence, huko Kericho mnaangazia dhulma mitandaoni. Na tunaangazia pia hapa, tumefanya tathmini, tunaona pia mwanaume hudhulumiwa akajitoa uhai lakini hajashikwa kusukwa na mkewe. Visa hivi ni vingi kiasi gani japo wanaume labda hawasemi? Florence. Dhulma za kijinsia kuna takwimu tofauti ambazo zinatuonesha kuwa
Kwa mara nyingi kama mwenzako alivyosema, zinaelekea inaelekea wanawake, ila tuna statistics ambazo zinasema kwamba wanaume wanadhulumiwa. Kwa mfano, tukiangalia katika dhuluma za kijinsia mtandaoni, tuko kwa kuna kesho ku kana kwamba mengenyesi watoto vijana wanne hadi kumi wanapitia dhulma. Lakini ukiangalia unapata ni wanawake. Kwa waume unapata kwamba ni 35.5% ya wanafunzi wa kiume ambao wanapitia dhulma mitandaoni, na kwa wanawake unapata ni 64.4% ambao wanapitia dhulma mitandaoni. Sasa ukiangalia wale ambao wanapitia dhulma hizi, hata wale ambao wanafanya dhulma sema kwamba ni vijana ambao wanafanya dhulma hizi. Kwa hiyo mwenzako hapo alivyonena kwamba kwa miaka mingi wanawake wamepitia dhulma, na hamasisho kweli imetilia maanani sana watoto wa kike, kwa maana hao ndio wanapata wanashindwa kwenda shule, unapata hao ndio wanapitia FGM, vijana wapitia FGM. Lakini ukiangalia kwa kina utapata pamoja na hayo tunapata pia statistics zinaonyesha wakati huu pia vijana wanapitia dhulma, watoto wadogo vijana. Aha. Kwa hiyo nikiwa hapa nasema kwamba salama, mtu akiwa salama pale nyumbani ama akiwa salama shuleni ama akiwa salama sehemu yoyote ile, na rais alisema kwamba rights za binadamu ni rights za wanawake. Kwa hiyo tukianza kuangalia katika rights, tutakuwa tunaweza kuangalia tutafanya vipi tuzuie dhulma hizi katika jamii. Kwa sababu jamii imetelekeza kuwafunza vijana kuwaheshimu watoto wa kike, na vile rafiki na mwenzako hapo alivyosema, tumekuwa tukiangalia mababu zetu wakipiga kina mama na wanarudi tu wanakaa pale, lakini sasa hivi ukimpiga mama utapata mwingine anaondoka anakwenda. Sasa shida na nao Florence na, shida nao wanaume sawa na wanawake, kwa sababu ya hiyo kwamba ukinipiga nitaondoka, ukinitesa nitaondoka, naye anasema ukiondoka kuna mwingine, ukiniacha tutapata mwingine. Sasa imekuwa ni tatizo kidogo, lakini lile swali la sheria ni nyingi sawa na mauaji atakuwa haja liuliza Fred, lakini namuona Hemed Abdalla ametoa mchango wake hapo, manake pia mitandaoni tunaangalia, nasema huu mdahalo wenu unanishtua na hivi karibuni naingia kwenye ndoa, sijameni itakuwa vimbwanga. Lofty, nafikiria swali kubwa la kuuliza nini ambacho kinaendelea wanawake wengi hivi wanauliwa. Naam. Sababu ikiwa waliuliwa 1051 hapa Afrika, kati ya 1051 21,000 ni hapa Afrika. Kwa nini hili linafanyika? Nafikiri kwamba kuna msongo wa mawazo sana hapa Afrika. Sababu ya uchumi ambao ni duni hapa Afrika, watu wengi sana wanatafuta njia za kutoa ile hasira ambayo wameweka ndani. Wanaume wengi, sababu mashida ni nyingi, hata hapa Nairobi watakuelezea, mashida ni nyingi sana. Na unapata anajaribu kutoa yale mashida ambayo yako nayo kupitia mtu fulani. Ni vile ambavyo unasikia wanaume wanasema, wacha ninywe nikatoe stress. Kwa nini asiye na... Sio nchi za Afrika peke yake ambazo ekonomia ni mbaya. Hata nchi za kigeni, ekonomia ya Afrika ni mbaya zaidi. Ni kweli, lakini pia kwa kimombo tunasema, there's an underlying condition. Manake pia, wacha nimulize Florence, niwe radhi. Florence, umekuwa katika kiwanja hiki kwa muda mrefu sana. So, kabla mwanamume achukue panga ama machete aende vile ambavyo amkatekate mkewe ama girlfriend, ni nini haswa kinaendelea kwa akili ya mtu huyu? Msongo wa mawazo. Unajua, tumekuwa katika jamii ambapo sisi wanawake tuna vyama, tuna chama, tunaenda kanisani, kuna mahali unaweza zungumza na mtu ukiwa umeshindwa kimawazo.
Na wanaume kwa wakati mwingi huwa hawafungui roho na kuzungumza wanapopitia matatizo. Na wanataka kujiami kwamba ni wanaume, hawana hela, hawasemi hawana hela, wamefutwa kazi, utapata mwanaume amka rudi ameenda mjini amefinyi. Mimi shida iko wapi? Ila pia ile system kama sisi wanawake tunavyo tunayo ya kupata mtu ambaye utazungumza naye na useme, utoe kile kitu ambacho kinakusonga moyoni, mtu mwingine asikie, hali upate hata mawaidha. Kwa hiyo hata kwa sasa hivi ukiuliza Lofty akiwa mgonjwa lazima asukumwe ndiye aende hospitali. Lakini mwanamke akisikia tu anakimbia mbio anaenda hospitali. Kwa hiyo unfortunately mimi hata siende hospitalini, mimi utafuta usaidizi. Najifukiza tu na dawa za Kimasai basi. Kweli kabisa. Helen anauliza kama tuna support group. Mko na support group? Nyinyi ambao mmeketi hapa na mimi mko na support. Wanaume tuketi chini tuanze kuambiana. Uko sawa? Si tuko hapa. Hii WhatsApp group. Mimi naambia bro, uko vipi kaka? Sawa, sawa. Sisi tuko sawa. Tuko sawa kabisa. Lakini ndani unakufa. Ni tatizo ni kwamba tukiwaeleza shida zetu mtatusengenya. Mtaenda salon mkatusengenye mkaseme. Nani? Muende mnaenda kunini mimi sisi tusengenywi. Sisi tuwasengenye zoea. Umezoea kusengenyana. Wasengenywa pia. Hamna yule rafiki ambaye wajua closer than a brother. Kwa kimaumbile wanaume hawajaumbwa kuzungumza masuala ambayo yanawaguza. Hawajaumbwa hivyo. Mwanaume kazi yake, na si kusema kwamba mambo ya msongo wa mawazo yameanza sasa. Utapata baba kitambo ndio alikuwa anajiuliza school fees itatoka wapi? Karo hii natafuta itatoka wapi? Utaenda kumweleza mwanaume mwenzako nimekosa karo kweli? Ni uende ujizatiti utafute useme. Ila mimi hujiuliza mimi kama Fred najua kwamba ni muhimu kuwa na watu ambao mnazungumza, lakini ni vigumu sana kwa mwanaume mwingine kuanza kueleza mwanaume mwingine. Hapa Afrika huwa tunaonekana kana kwamba wewe si mwanaume kamili ukienda kuzungumza masuala ambayo yanakusumbua. Bila shaka nafikiri ili kuweza kuweka picha kamili, maana watu wanasema mnazungumza tu Afrika Mashariki wanawake 51,000 dunia nzima waliuawa kila siku 100,000+. Wacha niwatajie majina mawili matatu ndo watu warudi nyumbani kuona taswira kamili kwamba hali si nzuri. Kiwango cha rais kuzungumza katika majukwaa karibu mara tatu ndani ya wiki mbili si mchezo. Seth Nyakio ni wajuzi kabisa tu hapa Biafra, Thika, ilikuwa nafikiri Oktoba 10 huko 2024 ambapo alipatikana kwamba amenyongwa na inasemekana ni mpenzi wake. Alikuwa mtoto wa mheshimiwa fulani huyu mwakilishi wadi. Starlet wa huu kama mnakumbuka ambaye aliuawa hapa South B katika nyumba ya Airbnb. Kuna Rebecca Cheptegei ambaye ni mwezi mmoja uliopita alikuwa mkimbiaji kutoka Uganda, alimwagiwa mafuta ya moto ya petroli na akawekwa moto na akapoteza maisha yake. Bwanake pia akajiweka akajiua pale. Alafu mili minane ya wanawake ikaweza kupatikana hapa Kware. Ni hapa Nairobi tu. Alafu vile vile kuna binti mwingine Christina Umu ambaye pia ni mmoja kati ya wale ambao walipoteza uhai. Sijataja hawa Wesley, wanawake watatu ni juzi tu hapa inchi kasimama kwamba mtu na binamu yake na mpo wao wote waliweza kupoteza maisha. Kwa hivyo ni visa ambavyo vina sura tunaweza kuzitaja na kwa kweli vinasikitisha. Kwa hivyo tunapoendelea, manake bado masuala haya yanaingiliana pia na masuala ya afya. Mtu kukosa afya kiakili hadi kuaga dunia, tunahitaji madaktari ili waweze kukagua, kutathmini. Lakini hapa kwa madaktari kuna kiwewe. Kuna kivangaito, tufanye namna gani? Helen Aura ni daktari wetu hapa NTV. Mimi nikiwa na tatizo la msongo wa mawazo huwa naenda kwa Helen Aura na nishauri. Manake ndiye daktari. Lakini huyu naye ana madaktari wenzake kama kina Davji. Tuwasikize wanasema nini kuhusiana na masuala haya. Dr. Francis Njuki was until his unfortunate demise a pharmacist at Thika Level 5 where he has worked since the 1st of August 2024 with no salary in those 4 months. Earlier in September, we sadly lost Dr. Desiree Mora under similar circumstances. This now brings a total number of 2 interns who we've lost in 2 months
under the same similar circumstances. Hii inasikitisha sana. Na mimi ningependa kuuliza swali mtandaoni, je, unahisi serikali haina pesa za kushughulikia madaktari ama inawapuuza tu? Sema nami. Je, unahisi serikali haina fedha za kuwashughulikia madaktari haswa wanagenzi ama ni kuwapuuza? Mduara, andika pale kwenye mtandao utakuwa tunasoma. Tuanze na Helen. Tatizo liko wapi? Unaona mmepuuzwa madaktari ama serikali haina fedha? Wewe ukiwa daktari. Madaktari wamepuuzwa. Madaktari wamepuuzwa. Naam. Na nitasema hivyo manake hiki ni kisa cha pili cha daktari mwanagenzi aliyejitia kitanzi. Mm-hmm. Na kati ya hao wawili waliojitia kitanzi, wengine watano walijaribu kujitia kitanzi. Hilo ndio jambo la kusikitisha. Na hawakufaulu. Hawakufaulu. Wenzao waliwapata. Wenzao waliwapata wakawakimbiza hospitali. Wakawaokoa. Wakawaokoa wakawakimbiza hospitali. So hata hili jambo ambalo Fred unasema msongo wa mawazo, mwingine atajipata amejaribu kujitia kitanzi ama hata kujikata. Na fahamu zinapomrejea ndipo atajiuliza nilikuwa nafanya nini. Ndio marafiki yako wataendelea kumwambia ulijaribu kujikata, ulijaribu kufanya hii, ulikuwa umemwaga damu, umevuja damu, tukakukimbiza hospitali. Na wengi wao wanasema wametelekezwa, manake waliambiwa Agosti waende wachukue barua zao, waripoti kazini. Kumbuka kuna daktari mwanagenzi ametoka Mombasa, nipe tu kama amepelekwa maybe Wajia tuseme. Mwingine ametoka Saraka amepelekwa Nairobi. Mwingine ametoka Nairobi amepelekwa Busia. Hawa ni watu ambao wametolewa makwao wakaenda kuwekwa wakapelekwa sehemu zingine. Na katika sehemu hizo hawana hela. So inabidi wategemee familia ama wategemee marafiki. Sasa Fred, kama wewe ni rafiki yangu na mimi ni daktari mwanagenzi, nitakuwa nakupigia simu, Fred nisaidie, niokoe bro, vile lofti alikuwa anakuambia. Naam. Imagine. Miezi minne ni mingi sana. Ni mingi sana. Na labda Fred, kabla uingie, labda niwapatie muktadha watazamaji wetu ili waelewe kwamba madaktari kwa kweli wanateseka. Mgomo wao wa siku 59 ulikamilika Mei mwaka huu. Ulikuwa mgomo wa miezi mitatu. Na wakaahidiwa wenyewe walitaka kulipwa angalau shilingi 200,000 Wakaambiwa haizuru, tuwapatie shilingi 70,000 Hii ni baada huu mkataba wa pamoja mwaka 2017. Wakaambiwa rudini kazini anavyosema, wakaanza kazi. Lakini kufikia sasa hakuna chochote ambacho kimeingia katika akaunti zao. Na sasa hivi wametoa notisi nyingine ya mgomo kuanzia mwezi Disemba, maana wanasema hatupati tulichotarajia kwamba tutapata. Kwa hivyo hii ndio hali halisi. Na labda kabla kuja kwako Fred, Florence, nyinyi mnahitaji madaktari wa kila aina katika shule mnaofanya, mnaishauri serikali, mnahitaji wana saikolojia, mnahitaji watu kutoa ushauri, kutoa dawa kwa watu ambao wamedhulumiwa. Hii hali inaathiri vipi utendakazi wenu serikalini ya kwamba sasa hivi madaktari wanakwenda kugoma tena? Kwa kweli madaktari wakigoma, na hili swali naomba pia ungemuuliza waziri wa afya, lakini madaktari wakigoma kwa kweli inaathiri shughuli za afya hospitalini. Kwa sababu mtu akibakwa anatakiwa kutane na daktari, achukue evidence, apewe dawa, apewe zile dawa za kuzuia asipate mimba, asipate ukimwi, afanyiwe counseling pale, na pia you know aende asaidiwe kwenda kuripoti kesi hiyo polisi na peleke mahakamani. Kwa hiyo inatuathiri sisi wote madaktari wa Kigoma. Madaktari wa Kigoma. Lofty. Naam. Kwangu ninajiuliza maswali mengi sana na serikali ya Kenya Kwanza. Sababu imebadili maswala mengi sana, mifumo tofauti tofauti. Serikali ya Kenya Kwanza imebadili karibia kila kitu. Hawa wanagenzi walikuwa nalipwa kabla ya serikali hii kuingia 200,000 Ilipoingia ikasema huo mkataba hatutauruhusu, tutawalipa shilingi 70,000 Si hata nusu ya hela ambazo walikuwa nalipwa. Wamebadilisha mfumo wa NHIF, wamebadilisha mfumo wa masomo, wamebadilisha karibia kila kitu. Na unapofanya mabadiliko mengi kwa wakati mmoja, ndiposa unawadhuru hawa madaktari. Hata unapobadilisha chakula ovyo ovyo unaanza kuendesha. Maana una si kuona hilo. Unachanganya hicho unaweka hicho. Na tusisahau kwamba hawa madaktari
ndio wana tegemeo kubwa zaidi kule mashinani. Mm-hmm. Hasa mashinani. Kama alivyosema Florence, kliniki nyingi kule mashinani, hospitali ndogo level 1, level 2 nyingi zina hawa madaktari. Wanapo hata level 6. Sasa tu, wanapokosa kulipwa kwa miezi 4. Hata nikuulize wewe mkuu wa kitengo. Naam. Usipolipwa na NMG miezi 4, utafanya kazi kivipi? Mwezi mmoja tu watosha kunifanya nishinde kufanya kazi. Naam. Wacha niwaeleze. Nileza kuzungumza na baadhi ya hawa madaktari wanagenzi hapa studioni. Wengi wakanieleza, Helen, tuliweza kuelezwa tukirejea kazini, tuanze kazi tusi waste time. Tuanze kazi, negotiations zikiendelea, tutapata pesa zetu. Naam. Sasa tunaelezwa hakuna pesa bado, hakuna dalili ya kupata pesa. Mmoja kaniuliza, wewe nieleze, iwapo tungekuwa tunalipwa hiyo 200,000. Naam. Na sasa tungekuwa tuna feel appreciated. Mm. Wengine sasa wanasema wanafikiria kutoka kwenda kutafuta rali wa utashuka. Nafikiri ni swala ambalo pia linaingia kama ulivyotaja kwamba mabadiliko yamekuwa mengi sana, na kitu kingine ambacho kitaathiri labda hata utenda kazi wa kutoa huduma ni huu mpito wa kutoka NHIF kwenda SHIF. Tuabadilisha kila tayari kitu. Tayari kuna madeni ambayo serikali iliahidi kulipa shilingi bilioni 30 kama sijakosea. Mm. Na zilizotolewa kwa sasa ni shilingi bilioni 3.7 ambazo zimegawanywa, zingine zimeenda kwa deni la Linda Mama. Bilioni 1.1 imeenda kwa Linda Mama. Bilioni 1.25 imeenda kulipa zile deni za NHIF. Alafu bilioni 1.35 imeenda kulipa deni under SHA sasa. Na nilitarajia hapo kuwe na labda pia pesa za wanagenzi, madaktari wanagenzi katika huo mgao huo. Lakini sijaona, kumaanisha kwamba ni wanavyosema wamombo ni kukosa kipaumbele. Waswahili wamombo wanasema misplaced priorities. Mkuu, majuzi waziri mpya John Mbadi wa masuala ya fedha alisema kwa kinywa chake, kama vile ambavyo rais mstaafu Uhuru Kenyatta alisema, tunapoteza shilingi bilioni 2 kwa masuala ya ufisadi. Ikiwa tunapoteza bilioni 2, hizi ni karibia bilioni 600 ambazo zinapotea. Na alikuwa anasema, na nikashtuka sana waziri akisema hivi vile, tujaribu tusiibe bilioni 2, tuibe bilioni 1. Akasema kwamba tutakuwa tuna bilioni 300 zitasaidia uchumi. Kwa nini kuwe na bilioni 2 zinapotea kila siku? Hawa madaktari mara ya mwisho nikiangalia walikuwa natafuta bilioni 3. Kweli? Kidogo sana pesa. Bilioni pesa kidogo sana. Pesa ambazo zinaingia na siku 2. Wizi mara 2, ni wizi wa siku 2. Siku 2. Wacha niseme jambo, Fred na Lofty. Naam. Na sisi ni wanahabari. Tumekuwa katika uwanja huu kwa muda. Kama serikali hii, na natumai wanatutazama, kama serikali hii ingetia maanani jinsi ambavyo iliharakisha kubanduliwa kwa aliyekuwa naibu Rigathi Gachagua, itie maanani ili kuhakikisha kila Mkenya pia ataweza kupata afya ama ta huduma yoyote anayohitaji, vile walivyofanya wakati ule, ihakikishe pia Wakenya sasa watapata huduma hizo. Manake si ati kwamba hakuna hela, kuna hela. Wajua we tunabadilisha mfumo, tuko kwa SHIF na SHA sasa. Na hakuna kurejea nyuma. Haya, tumekubali. Sasa tunapoendelea na njia hii ama safari hii, hao madaktari ndio wako katika mstari wa mbele kuhakikisha UHC is achieved. Sasa iwapo unadhulumu dereva wa gari hili, mtafika kule ambapo mlikuwa mnaenda kwa safari nje. Kuna giza totoro hapa mbele. Kuna giza totoro pale mbele. Na nafikiri katika hali ya kumalizia, pengine tumpatie Florence sekunde 30 tukumalizia, manake tumezungumzia dhulma na pia afya inaingia pale. Kauli yako ya mwisho kwa hali ilivyo nchini Kenya, Florence. Kwa sasa hivi ningesema tu kwamba kwa sababu niko katika hii kongamano ya kuangalia teknolojia na jinsi inavyotumika vibaya wakati mwingine kuwadhulumu watoto wa kike na pia wa kiume, kwamba sisi sote tuwajibike kama jamii, kwa sababu dhulma ya kijinsia inafanyika pale nyumbani wakati mwingi. Kuna ile tunaita intimate partner violence, na hiyo inafanyika nyumbani, mahali ambapo wewe Lofty unajua kwamba uko safe. Kwa hiyo nasema kama wa Kenya,
tuwe na nyumba salama na tutengeneze maeneo yawe salama kwa kulinda wenzetu wanaodhulumiwa, au tukisikia mtu akidhulumiwa tunainua mkono na tunasema kitu. Safi. Asante. Wanaume mzungumze jamani. Tutazungumza. Hata tushaanza saa hii tayari na mutiriri. Mutiriri anza wewe. Tukimalizia. Mimi nitamalizia. Tukimalizia. Haina haja kwa mwanaume. Wacha kumuua. Naam. Kumchapa mwanamke. Hata kumuota kidole. Haina haja. Naam. Ikiwa umelemewa na unahisi kwamba utafanya au utatenda jambo. Mm-hmm. Tembea. Jiondoe. Mimi ninawashauri vijana wenzangu kwamba wakati ni mwafaka. Ukihisi kwamba una msongo wa mawazo, unamuona kana kwamba rafiki yako, mke wako anakudhulumu kimawazo, mm-hmm, afadhali uondoke. Naam, sekunde 10 kumalizie. Naam, kwangu mimi ningependa kuongea na kina dada. Aha, hizi ambazo tunasema kwa kimombo red flags zajionyesha awali. Si lazima uende hadi uoe mtu ndo ukuje kujua. Mm-hmm. Useme ati he'll change in marriage. Mambo mengine yanajionyesha yanajiweka wazi when you're dating. Mm. Kuyaona. So, ukiyaona jitoe. Seek advice, wisdom pia. Ndio ujue vile ambavyo utajitoa katika. Safi kabisa. Bila shaka Helen Aura, Frederick Mwitiriri na Florence Machio ambaye ni mshauri serikalini kuhusu masuala ya jinsia, mtafiti aso katika afisi ile ya ushauri. Mimi Lofty Matamo nasema asanteni sana. Kama kawaida huwa tunakuacha na msemo wa siku. Unasemaje leo? Meno ya mbwa hayaumani. Una maana gani Helen msemo? Wewe uliyetengeneza msemo tueleze. Mimi na mpenzi wangu tukikaa pamoja ni kama meno ya mbwa, hata tukigongana tufai kuumana. Habari ndio hiyo. Tuwatakia usiku mwana na kwaheri.